Samani kidogo. Mimi naitwa Kasambala. Na nichukue fursa hii ya kuonana kwa sababu wahenga walisema milima ikutani binadamu wanakutana. Na mimi nimeona kama bahati kuonana na wewe hapa. Kiukweli kabisa nimetokea kukupenda. Kwa sababu mimi nilikuwa natamani kupata mwanamke wa aina yako, mwanamke ambaye ni wife material, mwenye busara, hekima na muonekano mzuri kama wewe. Sasa nimeona nisizunguke sana, niongee kile ambacho kinaweza ukakisikia na ukakielewa. Nakupenda sana. Na nikwambie kitu kimoja ambapo utanikubalia, nikupeleke nyumbani kwa mama Kasambala kuone, wale waandae vyakula wapike, ndugu zangu mawifu wote wakujue. Baada ya kufisha kufahamu, tutatengeneza kadi za mialiko ya watu wachangie endapo kuna tatizo lolote, kama familia wafahamu kinachofuatia ndoa. Yani lengo langu kubwa ni kutaka kukuoa na kupenda sana. Yani kwanza umesema unaitwa nani? Kasambala. Ah. Okay. Unajua nyinyi wanaume sijui mkoje, sijui mna tabia gani. Wewe hapo hapo umeniona, umenipenda. Umejua mimi ni mpole, ni mwanamke ambaye ninafaa kuolewa, si ndio hivyo? Umeamini kama unaweza kanichukua na kunipeleka nyumbani. Hivi nyinyi wanaume mtaacha lini uongo? Hivi unajua nyinyi ni waongo sana. Ila sio uongo. Afu bahati mbaya kabisa, amjuagi kuongopa vizuri. Sijui aga mnasahau kidogo. Sikiza nikwambie sawa. Mimi siko interested na kupendana. Cha kwanza. Afu cha pili siku nyingine uangalie na watu wakosimamisha barabarani na kuambia vitu ambavyo vina maana. Sababu siamini kuna mwanaume ambaye hawezi anaweza kutulia na mwanamke mmoja. Dada. Nakupenda. Sikia nikwambie kaka. Yeah. Nimevurugwa, sawa? Hicho yeah. Unachoniambia, yani sitamani hata kukisikia wala kukiona. Tafadhali niache. Leulai Tanzania ulai Aizai zairai jain Tuzo lai triko hapa Iloi lina di oh. Faza, welcome. Yeah, welcome. Nana, how you brother? Are you doing okay? Everything you like me so much. Are you doing for like you like me? Sikia mwanangu, zungumza Kiswahili ambacho mimi nakuelewa. Unajua mimi mbongo, afu kuleta mambo haya ya Kiingereza mimi sielewi. Don't speak Kiswahili. No speak Kiswahili. I drink for like you do. America. America. America you drink for the you. You drink this well. Kaka, mimi ni Mnyakyusa. Kutokea huko Mbeya Tukuyu. Nazungumza Kiswahili. Yaani kule Wanyakyusa wanaongea Kinyakyusa, yani mimi najua Kinyakyusa na Kiswahili. Ugoni ile twa masiku twa mbombo tununu twa kwaja ulembuike usumuike kugu. Hivi ndo Kiswahili unapotoka kina Mwalnesu huko Mwazakia, Mwandekile, Mwigusia, Mwamposa ndo huko Mbeya huko. Kina Mwakasambala. Hapa Bongo Dar es Salaam tunaongea Kiswahili baba. I know Kiswahili. I don't speak English Tanzania. Kiswahili no. I do info like the I drive is the hill parlors you America little whiny P did you prize you wow it's you blue fly you are safe you wow it is you home like you my name unajua Kiingereza mdogo mwingine rahisi uko unafuatilia fuatilia. Mimi nawaza mwenyewe mimi. Yeah. Kuwaza hivi. Yaani hivi mimi mwenyewe binafsi. Kiswahili kumbe Kiingereza rahisi. Kataja hapa corona. Huyu kakimbia corona kule Marekani ndugu zake wakina Pididi. Yeah, Pididi, Lil Wayne. Sasa you drive flow light to you.
I with you. I please tarry the yo. Ba ba ba. Pop. You with you like you. Sasa. Usitaje vitu vingi wewe usikia fluoride si nini mna makampuni ya kutengeneza calorite. Yo. Mimi na wewe kuanzia sasa hivi mimi na wewe. Mimi yo. And you. Friendly. Thank you very much. Good. Good. Sasa nimepata wazo. Yeah. Sawa. Jamani. Engineer. Jamani mume wangu, unaniachaje sasa mimi leo? Jamani, yani wanawake mnakuwa sana na mtini ya Mungu sana, kwa maana kwamba wote tulikuwa ndani, tumeongea sana, nimeenda kwenye basi unaniaga tena kwa ili wasalimie nyumbani. Kwa nini niachaje mimi mchana nakula nini? Sio nakula mboga mboga. Mboga mboga mimi nimekuwa kobe. Mume wangu umekuaje? Una maana gani? Au una maana kwamba hela? Ndiyo, anataka hela. Jamani, wanawake raha sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa maana kwamba ukienda kufunua kwenye mto ninaolalia mimi sana, utaona kuna hela nimekuwekea. Kwa hiyo mume wangu atuaminiani humu ndani siku hizi? Tunaaminiana sana. Mewangu. Kwa nini nakuwa hivyo mewangu? Kwa maana kwamba ni mimi mwenyewe na chuma ulete. Nimekuwa chuma ulete siku hizi? Hapana, nakuamini na ndio maana umenikaa kwenye hiba. Kweli eh? Si ndio? Jamani. Nakupenda sana. Nakupenda pia mewangu. Basi wewe endelee, mimi naenda kwenye majukumu, nimepata dili la umeme. Sawa mme wangu, safari njema. Hey, kabusu kako. Nenda, safari ubali, njema. Na wewe ubarikiwe sana. Si ndio? Hey, Maulana. Shem. Ah, vipi Shem? Ah, karibu tu, vipi? Safi, kwema? Kwema za huko? Ah, salama kabisa bwana. Naona mambo ya usafi usafi. Ndio maana hata kwenye mambo ya taarabu aliwahi kuimbaga. Mwanamke mazingira bibi sio kunuka kikwapo. Halo! Mambo ya usafi hayo. Ila Shem umetutenga bwana. Vipi? Engineer nimemkuta. Oho, engineer katoka muda si mrefu mmepishana. Tutakuwa hapa katikati tumeachana hapa. Kapata dili la umeme leo. Engineer ana dili la umeme wapi na wapi? Kweli engineer ana kazi nyingi na sana sana ninavyomjua mimi huku kwenye mambo ya meli. Ndio amebezi sana sasa umeme jamani engineer naye bwana. Mume wangu mimi ana kazi nyingi sana. Yaani engineer ana kazi kama jina lake. Basi sawa, akija mwambie bwana Kasambala alikuja. Sao. Ana shida kubwa na ya umuhimu sana. Ah, sawa, hamna shida. Nitamwambia usijali shemeji yangu. Haya. Haya, karibu tena. Sawa. Haya. Jamani. Ah, hatari sana. Ndio bwana. Habari yako? Karibu, karibu injinia. Asante sana. Karibu tupo. Namshukuru Maulana. Eti? Bwana, ulivyonipigia simu yako tu. Nikaona huyu ni tajiri. Nikaona ngoja niache business card nije kwenye taaluma yako. Kuna mteja hapa jana alikuja hapa. Mteja na maana alikuja kibaka au anataka chumba? Ah, kumbe tajiri wa chumba. Nikisema kwa hapa vyumba vipo, haina shida.
Kampa chumba. Mara kidogo nataka chaji simu yangu, sijui nini, nikasema fresh. Kampa chumba akachaji mambo yake. Baada ya kwa simu inotakiwa, akabweza kwingine. Kwani pasifanye bu? Na nyumba zime kazima. Yaani unapotona hapa sisi usiku zima tumekaa giza ni paka saa hii. Sasa hivi sio giza mchene. Uko ndani huko ndo giza. Maana kila kitu akiwaki, yani hakuna alichofanya, soda zimepoa. Yaani hakuna yani atuelewi unapotona hapa. Sasa kwa uelewa wangu haraka nilibarikiwa na Maulana. Huyo kwanza mteja alikuwa na smartphone. Itakuwa maana si mimi waga si kagui wala si Watanzania wengi hawana uelewa na mambo ya umeme. Tunaelewana? Huyu alikuwa na smartphone anaonekana. Umeelewa? Kwa hiyo kwa maana kwamba akati anatizea FB na Instagram, ukiwa unavichanganya kwa wakati mmoja, ukaenda kwenye Twitter, ndio mambo yanajipa. Ndio maana umeme ukajiconnect lose control. Itakuwa. Mm-hmm. Kwa sisi wenye elimu yetu ya haraka, engineer, taaluma, advanced college, vidudu. Ndio maana sikutafuta mtu mwingine kabisa, nikasema wewe ndio utaweza hili tatizo. Na imani leo tutakuwa sasa. Kwa taaluma niliyokuwa nayo ya advanced college, taaluma, vidudu, nasari. Shoti imetokea wapi? 105. Chumba namba 105. Kwa maengineer tuliosoma vyuo mbalimbali, ina maana neno 105 kiimla nao ina maana ni mahesabu ya umeme, ndio maana ya imla 105. Kwa hiyo 105 haiingiliani na FB pamoja na control ya Instagram, ndio maana vitu vimejipa. Okay, ndio maana katufanyia si mambo ya kishenzi mpaka sasa tuko giza. Sawa, 105 Ndiyo. Alafu kingine kwa haraka, unapotoka kuoga hakikisha unatandika kitanda. Kukiwa na mchanga kwenye kitanda hata mmoja, unasababisha hitilafu ya shoti, inaleta lose control kwenye umeme ya nyaya. Baba kafanye kazi. Inshallah. Kafanye kazi baba yangu. 105 hapo. Haya. Zima data. Usijali. Wewe hapo. Vipi? Tumboni linakoroga njaa, yani kula vipi? Oh yeah, hungry. Angry, you're hungry, you bro people. I every papa is you. Oh, angry is you. Wow. Ah, okay. Sawa, haina tabu. Unaonekana kama mimi nasikia njaa. Ndizi. Sir, so, swimming with himself. Angry. Like the people, boys, you. Focus, you. A master. Wow! Thank you. Thank you very much. Nilikipika muda. Oh, nilikipika muda sana umo. Thank you very much. Huo hapo unauona huo. Huo ni wali na maharage. Wali na matata. Wali na maharage. Mandondo. Mandondo. Yeah. Wow, mandondo. Hey. Okay. Thank you, mandondo. Mandondo. Yeah. Thank you. Sasa tiate kwanza. Yeah. Nikuletee maji ya kunawa. Oh. Water. Yeah, water. Thank you very much. Now, muta hivi ndo unakula. Yeah. Everything. Okay. Good. Oh. Kunawa. Thank you very much, Kunawa.
baby? Baby? Baby wako nani? Wewe maji hakuna hapo bwana haya. Ni bana. Ni bana. Wali umeka wapi wewe? Oh, baba. Wali upo wapi? Ndondo. Bwana wali upo wapi? Bwana wewe hujanaa mikono kwanza kula, wali upo wapi? Everything you bloody you wow, wow. The people's body. Umekula? Yeah. Bila kunawa? Yeah. Mchali ni bana sana. Wanajali kubana nini mko? Okay, ayo bido. Odi. Karibu. Ndani shemeji. Karibu ndani shemeji. Ah, njoo tuzungumze tu bwana. Oh. Ndani joto. Niambie shemeji yangu. Nakupigia simu sikupati. Yaani na mawazo shemeji yangu. Simu yangu nimetoka kuchota maji kama imedondoka chini, imeharibika. Wewe. Ndio nakupigia sikupati. Niko mwa ndani naitengeza tengeza kidogo. Aisee pole sana. Vipi na engineer yupo? Bwana engineer toka asubuhi alivyoondoka mpaka sasa hivi hajarudi, sijamuona. Engineer naye bwana, unajua kuna mambo mengine haya. Sema nini jamani? Ma engineer, mume wako amepata matatizo. Mume wangu mimi? Ndio mume wako. Yupo wapi? Fasisi wa pumbavu. Mama tutafiri speed. Usibaraka da prince huyu. Sio baraka, huyu ni engineer. Huyu ni mwangu mimi huyu. Kweli engineer. Mwangu engineer. Dada, naomba utuambie huyu mtu imekuaje mpaka awe katika hali hii. Ina maana wewe uelewi au uone? Usitujibu unyodo afu katujibu kwa mapozi. Naomba unyooshe maelezo. Imekuaje ndugu yetu mpaka amekuwa katika hali hiyo? Hiyo. Naomba na mimi unisikilize. Unabidi wewe mpole hapa. Kila mtu ana matatizo yake hapa. Mimi mwenyewe ndio nimenikuta hapa. Kwa ndoko unisikilize. Kwanza mimi sina makosa yoyote. Nashangaa tu unaanza kunilaumu.
Ule engineer amekuja hapa ndani, si ndio? Kunifanyia mimi kazi. Si ndio? Kaingia huko ndani saa kufanya kazi yake. Nikaona mtu atokezea hapa kashakuwa mweusi ti ti ti. Akaja kaniangukia mimi hapa. Kwa mimi nimemfanyia nini wazani? Najua kama huyo ni engineer na huyu ni fundi, hilo nafahamu. Amekuja kutengeneza nini kikubwa mno mpaka ngozi imebadilika amekuwa mweusi hivyo kama Barakada Prince au Amadai katika ofisi yenu? Imekuaje mpaka mtoe katika? Amekuja kutengeneza umeme huko ndani huko. Fanyeni hima itini ya mrisi. Ametoka mfika hapa mtu mweusi kafika mbele kaniangukia. Mimi fanye nini? Ni mnini? Amekuja kutengeneza umeme? Bwana. Sasa ujue hilo. Najua injinia kule kazi nyingi. Kazi gani alokuja kuifanya hapa loji? Nini? Aende polisi. Kulini? Aende polisi. Ah, engineer. Aende polisi. Engineer. Eh. Mwache kwanza. Tulia kwanza engineer. Aende polisi. Engineer, tulia kwanza ili swala sio la polisi. Sawa? Tulia kwanza. Mimi ni nani? Baba mchungaji. Atujaonene. Amina. Ah, tulia hivyo. Chemeki hivyo. Anaimba kwaya yule. Anaimba kwa yuko fambio la kwanza. Unajua? Nikwambie kitu kimoja. Yule bwana pale alipo ile ni shoti ya umeme na ile sio rangi yake. Pale tayari kashapagawa na akili imedata. Na kitu ambacho kifahamu shemeji, sisi binadamu wote akili zetu zipo kwenye mikono. Ndio maana yule bwana alivyoamka pale akamkunja yule dada kwa sababu akili zake ndo zilivyomtuma. Na ndio maana kitu kingine kwa kudhibitishia kuwa akili zipo kwenye mikono, hata mtu unaposikia njaa unashika tumbo kwamba tumbo lina njaa, ni mikono ndio inatambua. Na hata kwenye kula tunakula kupitia mikono kwa sababu akili ndio ipo mikono na inatambua huu ni mdomo. Na hata mtu unapoumwa kwamba kichwa kinaniuma, ni mikono ndio inashika kichwa kwamba kichwa kinaniuma. Si unanielewa shemeji yangu? Kwa hiyo kashakuwa chizi tayari. Ah no. Yule hajawa chizi. Yule amedata kidogo tu. Yaani lile tatizo sio la polisi kama anavyosema yeye. Tukimpeleka polisi tutafeli kwa sababu polisi wanadili na mambo ya kisheria. Mtu kazulumiwa kiwanja, mtu kaibiwa, ndo kazi ya polisi. Lakini huyu kwa sababu akili zake zimedata kidogo, tumpeleke hospitali. Na tukimpeleka hospitali, yule pale atapewa tu vidonge hivi vinaitwa historical site na museums. Yeah. Atapewa pale, atameza, atarudi kuwa sawa. Nimekuelewa shemeji yangu. Mimi naomba tushikamane naye, tumwambie sawa tunaenda polisi lakini tumpeleke wapi? Hospitali. Sasa nimekuelewa shemeji. Sio unanielewa? Nimekuelewa vizuri. Ah, ni mambo ya kisaikolojia kidogo tukuwaje. Seri, useri nude. Engineer. Iyo. Engineer. Iyo. Sisi ni wasamaria wema. Kama ulivyonitambua hapo awali kwamba mimi ni baba mchungaji. Ndio bwana. Na huyo ni dada wa kwaya pale kanisani kwetu. Hey. Kiukweli hata sisi tumeangalia hiki kitendo katika Bwana mstari wa 6 aya ya 7 Luka 1:1. Hey. Tukaona hiki kitendo si cha kiungwana. Kwa hiyo sisi kama watu wa Mungu tunakusupport wewe, twende pamoja na huyu dada kituoni. Ni kweli kabisa, tuhubiri na polisi. Ndio jambo jema la kumpendeza Maulana. Pendeni kwanza tuchukue pesa. Lakini kweli makina huyu mtu wenu. Chukua rabi kwanza, sogea. Wapi? Kofi yake kwa. Ndio naipata huku polisi. Kofi yake wapi? Iko huku ndani huku. Ah, sawa, nisubiri hapo. Acha aende huyu, si unaona huyu kuna timamu hapa. Asante kwa barakoa. Twende sasa leo. Tunini polisi wako sote twende. Ah. Wewe unabaki hapa uangalie mazingira nyumbani. Hapa tayari tushapata matatizo. Mbona kae hapa? Mimi naenda. Sawa? Tumeelewa. Seme awali ya yote, kasambara una mgongo mtamu. Chakufanya shemeji, kwa sababu huyu akili zake bado hazijakaa sawa huyu. Azingatie dawa, umzingatie dawa huyu. Atio dawa, maji, kidumcha, itataa. Yani ni umeme ya chini, na umeme. Ni kweli. Mwenda kani ndio usikizi na umeme kazalika. Ni kweli. Sindio? Sanyi isikieni. Mene ishi hapa na mkiandani. Sawa, asante. Ushauri wangu kionana na waya yote, mwambie nimekoma. Bwana. Tafuteni fundi mwingine. Haya. Haya. Asambele. Awali ya yote. Una mgongo mtamu.
Vumilia baba. Kwa hiyo mwanaume mwenzio na mgongo mtamu. Shemeji huyu mzingatie sana dawa. Hivi huyu ana kilo ngapi shemeji huyu? Ana kilo 120. Usishindane na mgongo, umeelewa? Haya sawa. Basi. Wewe ni kwa na uelewa. Sawa. Mgongo anabebwa. Basi. Kwa na uelewa na mgongo. Basi hamna shida. Ila unapata raha. Shemeji mzingatie sana dawa. Tunaona kile bado hazijakaa sawa. Ile nyumbani. Nyumbani ile vile vile. Na machikiti tutakuwa. Sio mambo mengine. Menyelewa, siumwi mambo mengine. Unaumwa nini? Mambo mengine siumwi. Asante. Injinia. Naomba tuzungumze kidogo. Namshukuru Maulana. Naomba tuzungumze, sio kushukuru. Shemeji, dakika moja. Sasa. Ndio bwana. Mimi nimekutoa hapa chemba kidogo. Kulingana na jambo lililokuwepo. Mimi katika pita zangu ndugu yangu nimekutana na jamaa mmoja kaniita, "Oa, njoo." Unaona kwa Kiingereza, lakini mimi nilipofika pale na muongelesha, lakini kamaona huyu mtu afahamu Kiingereza. Sasa nikagundua kabisa huyu mtu sio Mtanzania, yani namaanisha ni labda mzungu au Marekani. Hii bwana. Na jinsi alivyolivyo yana mandevu hivi mweusi kapanda yani afu na bonge la mwili. Hazungumzi kabisa Kiswahili. Sasa nikaona hapa mtu wa kunisaidia mimi hapa ni engineer, kwa sababu engineer kama ulivyowahi kuniambia kwamba wewe Kiingereza umesoma sana. Yes. Sasa umchongo mimi nataka tuupige wote. Tuwe wote uzungumze naye, na huyu jamaa katika maongezi yake anawataja sana kina P Diddy, wakina Puff Daddy, wakina Jay-Z, wakina Jiga, Drake, Beyonce, na katika maongezi yake sijasoma sana, kusoma sijui, lakini hata picha naona. Yaani ni kama ndugu zake kwa jinsi anavyowataja, yani ni kama familia. Wakina P Diddy, wakina nani? Si wakina Jiga au? Wao ndio. Wakina Jiga. Labda na mimi nikuulize swali moja ninavyoonelea. Kwa elimu yangu niliyopata ya form 4 1. Elimu tamkwa. Tunaelewana? Ndio. Unavyomuona anaongea lugha ya Kiingereza au anaongea Kimarekani? Elimu tamkwa. Yule kuna muda anachanganya. Sielewi sasa ni Kimarekani hivi, kwa sababu kuna muda ukikaa naye hivi akiwa ametulia anaongea "Vers Macron Beers na Bertie Burgess Star of Science Bert Nerv." Afu kuna muda anachanganya kama chileani. "Mzee mbana mbana nati nati. Ana ni sorry mi nani na na na." Huyu shida itakuwepo. Yaani kwa elimu yangu ya haraka haraka, pomfuani tamkwa. Na nielewa. Mimi navyonilia sikukaa sana Marekani. Ila nimekaa sana jiji kubwa sana linaitwa California, London, like now. California. Huyo atakuwa Marekani. California kule rais wao alikuwa Che Guevara, ndo wa visiwa vya mafia vyote. Ndio yeye huyo. Tuachane naye, ni rais. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe msaada wako nini kwangu? Mimi msaada wangu bwana engineer, nataka nikupe mchongo, kwa sababu waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yako. Na yule jamaa kwa jinsi alivyokuwa alivyo anaonekana ana hela. Of course nige. Leo hii tumemsaidia yule, tumelewana naye vizuri, anaweza akatupeleka Marekani kule tukaenda kuishi kule. Na mimi ndio ndoto yangu senye. Umeona? Ukae USA pale, ila Marekani sikubaliki. Tuache bwana. Kwa hiyo sasa limetiki. Hilo ni nini na Kiingereza? Yaani kutija, yaani kwa hiyo unakubali? Shemeji, nilikuwa nina ombi kidogo. Nilitaka nimchukue ndugu yangu engineer. Kuna jambo la kimaisha kidogo tunaenda kulidiscuss. Kuna mchongo tunaofuatilia, kwa hiyo nahitaji ruhusa yako niondoke naye. Kusikamaza kutoka hospitali sasa hivi.
Ni kweli na uzuri kwamba ndugu yangu sasa hivi yuko vizuri, na hata ukimwangalia jinsi anavyofocus katika mindset yake, unaona kabisa huyu mtu yuko vizuri. Kwa sababu mara nyingi tatizo kama lile la photosynthesis linapotokea, la mtu kupigwa na shoti, linapelekea medulla oblongata, ambayo wengi wanafahamu kama ni uti wa mgongo, backbone, kustack. Lakini mpaka sasa hivi ameweza kukaa hapo na mwenyewe tunazungumza na nielewa vizuri, basi naamini yuko sawa. Na kwa kukuthibitishia hilo kwamba yuko sawa, engineer, hizi ni ngapi? Na wewe 4. Easy. Viganja vyako na viduli viko different. Hapo nimeona ewala 5. Na nadhani umemmsikia shemeji kwamba sasa hivi yuko vizuri. Na mimi niseme namshukuru Maulana kwa kuweza kunifanyia mustakima. Na hili jambo limenikaa kwenye haba. Ndio maana nampenda sana Maulana. Shemeji. Huyu anajikaza tu, bado anaumwa. Sio mzima wala nini. Jua lote kali hili. Mume wangu unaenda kuzurura, unaenda kufanya nini? Siwezi kujikaza, nisingeoa. Basi hayo mada nyingine hizo shemeji zina tuachie tu. Mimi nilikuwa naomba kama endapo atachelewa sana, basi nishike mimi. Ila naamini kitendo cha faster, wazungu wetu wanasema mathematics quick. Yaani hesabu za haraka zile unapiga pa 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 pa. Mambo mengine yanaenda, sio unanielewa shemeji yangu? Shemeji akipata matatizo tena na kukamata wewe. Adondoki, kwani kudondoka, tatizo kudondoka na kujali. Tatizo kudondoka ni medulla oblongata na kushindwa kufanya kazi. Medulla oblongata ni hizi enka za miguu. Hivi ndo vikishua nguvu, vikijama, ndo vinapelekea stroke ambayo ni mtu anapelekea mpaka kudondoka. Bwana, acha uongo. We bwana, tuache uongo kwa maana kwamba kama kuna mahala pa kuelekea, tuelekee. Mama kajikata! Quarantine. Na mwiba kidogo bwana, afu. Acha nanae na wivu. Chelewe. Chelewe. Kichelewa mtaona huko kwa nje ndio akuingia mlango. Kwani wanakaa hapo tu ngie mlango? Taona sasa. Ye lady master, O prostate Christ is so pro. I lady master, this so crazy, is a folk alike. I ain't drowning, say yeah. Oh, the day you be for a lie, I say, Coca-Cola, they say, Pola. I hear lady master, lady master, and this is for life, as a people, as if we like, it is a place alone. It is simple, as they already master. Oh, God, already master. It is for life, as a polar. It dance. It does dance. Yeah, okay. Alone is so. Malaika. It is so. Jambo sana, bali yako, nzuri sana. Jambo sana, bali yako, ulipo sana. Tanzania, Tanzania.
Tanzania, Tanzania, safeguard Tanzania. No, no, no. Sasa. Nadhani unajionea ndugu yangu. Yaani nimetoka kidogo nimerudi jamaa nasonga maugali sasa hivi. Yeye anapata nguvu. Yeye kama nani kwenye nyumba yangu? Labda na mimi nikuulize. Hapa kamleta nani? Huyu nimemuokota mimi hapa. Sasa lawama. Lawama? Eh. Za kwangu mimi. Labda na mimi nikuulize swali kwa maana kwamba kwenye wewe umemuona ugali anasongea kutoka upande gani kuelekea upande gani? Yule bwana yeye anautoa kushoto anaupeleka kulia, yani anazungushia kwa hivi. Ehe. Sasa Marekani kwa maana kwamba umenielewa? Hata unamwona mzungu kuna neno la kizungu linaitwa bunny eyes. Maana yake hata mzungu kama anafiwa wewe bwana analia chozi la kushoto. Kwa maana kwamba kila jambo mzungu analifanya kuelekea kushoto. Ndo maana yule usongaji wake wa ugali nimeona anasonga kushoto anaelekea kulia. Ni sawa maneno tu ya kitaalamu haya. Ila mispendi bwana hizo tabia zake za kusonga songa ugali bwana. Yeye kwake hapa. Basi tuendekee kwa Amerika. Sawa. Ndio bwana. Ni mu Amerika. Ni mu Amerika. Wewe ndio tuna nina mu Amerika. Haya, sawa. Vaya, oh, my friends. Friend. Yo. Calm down. Zungumza naye. Nani? Huyu bwana huyu. Good morning. Morning to you. Is a you blaze is a poor people blaze is a bam bam you huh? America it is you. America kusini you prize a who is the prize you is a you right here gentlemen you talk dance you people boys you wow. Ah huyu mkorofi sana huyu. Ukorofi wake nini sasa? Wewe anachanganya. Yaani anachokuchanganya wewe ni kipi? Wewe bwana, good morning. Good morning to you. Is it you prize the people? Are you proud of you who are? Are you the whole right is a year? Tanzania no. America could see you. Oh, it is the only the bah. Wewe bwana mkorofi. Ukorofi wake nini sasa? Unaelewa ukimwona mzungu wa design namna hii? Umenielewa? Anaweza mzungu akawa anakuchanganya kwenye Kiingereza. Anakuzulumu hata mali yako. Bwana friend, mimi hapa. Yaani unaniona mimi hapa. Kwa nini anakoroga? Sikiliza. Sawa. Mimi hapa kuongea na wewe Kiingereza sijui, nimemleta huyu. Huyu ni engineer. Yeye anahusika na mambo ya meli na mafriji, umeme, kila kitu anahusika nacho. Huyu anajua Kiingereza. Ila nimemleta kwako uzungumze naye wewe ili na mimi nipate kuelewa. No, lakini no, wewe speak. Unakoroga, oh, unamchanganya huyu. No, speak Kiswahili. Koroga, orisi prola, koroga. Mzungu ana nia njema, asinge koroga Kiingereza. Huyu anatuchanganya. Hebu nifuate na tuchanganye. Hebu uzungumze. Oh my friend. Napata kuelewa. Good morning. Good morning you too, you. You lie. Tanzania ninga hivi. Umeona? Eh. Umeona? Ndio nimeona. Ah, sasa hapo ndo uniambie sasa. Yule jamaa yule anaongea nini? Maana mimi naona maluwe. Wewe ngoje kwanza nikwambie. Hapa kanileta nani? Hapa nimekuleta mimi hapa. Wewe unalawama, wewe unalawama. Injinia? Bwana. Uko sawa wewe? Uko sawa? Jamaa anazungumza tu Kiingereza na bobwaja tu umekaa kimya. Yule pale aongee Kiingereza fulili. Menielewa? Kuna mwenye mziki mmoja anaitwa Ekoni. Unamfahamu? Ekoni namfahamu. Tamka kwa usumi sana. Ekoni. Ekoni namfahamu si ndo memba. Nobody. Kanyaga saa 3. Utamki tamkwa. Umenielewa?
Yeni anaimba hivi. Duwali wene siya stugiza Bali dumea duno Saya tatu. Anatamka nini ule Kiswahili? Yule anachanganya. Ah, engineer, sasa hapo bwana hapo na unazingua. Unajua mimi nimekuta wewe na nimekutegemea wewe. Kwa sababu yule jamaa anaongea Kiingereza ambacho kipo na uzuri anaongea slow kabisa. Well, never be a bird, never be a sir. Na nilipokuangalia wewe engineer umetulia tuli, nikajua sasa baada ya kumuelewa vizuri utamjibu. Lakini naona na wewe naona kama kimekuelemea hivi. Pale ni nchi tofauti ambayo yeye amekaa na mimi nimekaa sana. Yaani nchi tofauti kivipi? Yule anaonekana amekaa kwenye nchi ya Marekani. Mimi nimekaa ndani ya jiji la USA, United of Statement. Engineer bwana, hivi USA na Marekani si nchi moja au jamani? Yote hapo kwenye bara la Asia huko Argentina. Yaani uelewa wa wanadamu. Ngoja nikwambie jambo moja. Kwa mfano, mimi ningelala vizuri, ningeamka, nisingepiga mswaki, maneno ya Kiingereza yasingenitoka. Hapo unajitetea tu injinia, hakuna lolote. Yaani Kiingereza ulale, uamke, upige mswaki ndo maneno yasikutoke. Mimi unajua nitaanza kukutoa wewe dosari wewe injinia. Nitakuwa na mashaka nawe. Kwa sababu Kiingereza wanafundishia VETA. VETA pale ndo wanafundishia Kiingereza. Na pale VETA ndo wanafundishia masuala ya uinjinia. Kabla hujajifunza mambo ya uinjinia lazima ujifunze Kiingereza VETA. Hata ngumi zinafundishiwa VETA. Ndio maana apiga ngumi wengi wanaongea Kiingereza. Sasa unakuwaje engineer bila kuongea Kiingereza? Yaani nilipoenda kusoma engineer, nikaambiwa ni mwiko kupiga honi. Kiingereza na honi ni mwiko. Sasa mimi nikijifunza gari napiga honi. Nikipiga honi pii, Kiingereza kinatoka. Pii, Kiingereza kinatoka. Umenielewa? Na mimi Kiingereza kanifundisha marembibi. Umenielewa? Kwa hiyo marembibi aliniambia ukifika umri unaoa, Kiingereza nacho kinagafilika. Na mimi nimeoa Kiingereza kimegafilika. Injinia sasa naofanya makusudi. Kiingereza si ndio hivi hivi tu jamani? Ah, marehemu bibi alinifunza mimi Kiingereza. Aliniambia ukifikia umri wa kuoa unasahau Kiingereza. Bwana, sawa. Hebu nifuate. Na mimi nawaza. Yeah. Na mimi nawaza. Nifuate. Habari yako bwana? Salama, karibuni. Asante sana. Ni jambo la kumshukuru Maulana. Ndio. Sisi tuna shida. Na sisi wote ni wanadamu, tena tunadamu. Tumeelewana? Kuna mwanadada anakaa huko tuna shida naye, anaitwa Mrs. Kayai. Mrs. Kayai? Ndio bwana. Mmepotea njia ndugu zangu. Make nyumba itarishauzwa. Jamani, tarisha uzwa hiyo ni ya bwana Mrisho nyumba hiyo. Yeye labda kaelekea wapi huyo Mrs. Kayai? Aliyeuza hii nyumba. Mimi nilisikia tu ameuza huyo mwanamke alielekea ni mtu wa Kenya. Amerudi Kenya? Si yupo Kenya kwao kaka. Ile ngoje bwana. Wewe unajua Kiingereza? Kiingereza? Hapa nasifahamu bwana, mimi nishaweza salati. Kuna mimi mlinzi hapa ndugu yangu, utakuwa unajua Kiingereza kweli? Au unanitukana bwana? Bwana twende bwana. Watu wengine bwana. Kwa kula bange langu saa hizi. De? Ah, wewe acha mwanangu. Choka mwanangu. Mchungu umekuwa mchunguma. Mchungu umekuwa mgumu sana huu. Yeah. Nashindwa hata kuuelewa. Hebu simama kwanza. Bwana. Sikiliza kwanza ndugu yangu. Mimi nisimama huku bwana. Mbona nisimamia hivyo ndugu yangu? Nakupiga mimi. Yaani umefikia adabu una? Umefikia adabu una? Wewe unanikaliaje mimi mbele? Si dharau hizo. Unajiona Hashim Sabiti au unajiona nani kwa mfano labda? Unanikosea adabu. Samee. Nauliza una adabu kwa maana kwamba? Samee. Hatujaelewana nini ulichokuwa unataka kusema? Sasa engineer,
Kiukweli kabisa mimi binafsi naona hii zoezi lishakuwa gumu. Na kama mchongo basi umekuwa mchongoma, tena mchongoma ule uliokomaa sa. Kwa sababu tumetoka huku juu kote huku tumehangaika, lakini mission haziendi. Tumeenda hadi kwa dada ambaye alikuwa anasema anajua Kiingereza, yule dada sasa hivi hayupo, yupo Kenya kama tulivyoambiwa pale. Sasa mimi naona tusifosi sana. Cha kufanya? Cha kufanya wewe nenda nyumbani kwako. Ukifika nyumbani kwako oga, chukua sabuni jipake, chukua maji yalobakia oga, chukua taulo jipanguse, chukua mafuta yale ya mgando jipake, vaa taulo kiunoni, tandika kitanda. Mwambie mke wako aingie ndani naye ndani ya kitanda, atege neti, ulale. Na mimi nikirudi kwangu ninawe miguu nilale. Uenda kesho tukiamka tukawa tuna akili mpya. Nguje wi bwene mimi nyongi swali moja. Tunaelewana? Wainga wana kauli, wanaongea maneno kutoka moyoni sene. Wanaongea junguku. Junguku kiatushake dawa. Hapana. Alikosi ukoko. Junguku alikosi ukoko. Mimi ni kama jungu, tunaelewana? Ndio. Kuna mawazo nimeyapata kwa maana kwamba kuna yule mdede nimeenda kuwatengenezea umeme. Sawa jungu. Umenita? Jungu. Kwa hiyo tuelekee wale wanajua lugha ya Kiingereza. Si ndio pale loji pale? Wale madada kweli. Kwa sababu gani unajua? Wale ni watoto wa kike lakini wameachiwa loji kubwa. Wanaiongoza wao. Na kingine kuna yule mmoja alimuita Bestinaso yule. Ndio. Hasa yule Bestinaso yule bwana anaonekana anajua Kiingereza kwa sababu ana rasta. Ndio ni mamembe. Bingo Magadown. Sawa. Yule anaonekana anajua Kiingereza kwa sababu gani? Historia wanaofuga rasta imetokea Jamaica. Jamaica hapa ni nchi ambayo imepakana na Msumbiji. Yaani inatoka Marekani, Msumbiji, Jamaica. Au kitokea huku kushoto kwenda kulia ni Jamaica, Msumbiji, Marekani. Na marasta mani au marasta woman wanaotokea Jamaica ndo wale ambao kukutana nao naambia ya man come the dance on let me rastafari ya boom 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 baba clutch man ya gangster nigga yo ndo hawa hapa ndo tunawazungumzia. Wale wanaongea Kiingereza vizuri sana. Mimi nimekuelewa. Umeelewa? Na kama hatujajua lugha ina maana tutaangalia movie yoyote tukiona subtitle imeandikwa tunaiba tunaongea Kiingereza kama tunakwama. Mimi naona kama tukikosa movie hizo zenye subtitle twende VETA. Pale VETA kuna mwalimu mmoja anaitwa Lasi Simba. Yeye ni mwalimu wa English. Anaweza akatufundisha, ana marasta hivi. Yaani tujifunze neno ujasiriamali. Ndio. Yaani unachukua ile unaenda kumpa mwenzako kufundisha Kiingereza kwa sababu ana rasta. Kwa nini tusichukue ile zetu tukanunue rasta na sisi tusuke tujue Kiingereza? Hilo wazo zuri. Tena uzuri rasta sasa hivi bukubuku. Tunasuka tunaongea. Basi tukiwakosa wa madada tunasuka rasta tu sasa. Tungeruge. Sawa. Wewe jungu una akili sana. Mimi nite jungu. Wewe jungu una akili. Ndio. Dada. Hebu ya check majinga yamerudi tena. Dada anajiuliza tangia pale ulipigwa shot. Niko kama mkani. Nilikuja namuongelesha hataki hata kuelewa. Sikia maneno. Kapata jina hapa mtaani. Wao wamefikia kwa mtaani ikawataka kumasa. Mimi hapa kwangu sitaki. Unaelewa? Hapa tayari sisi kama kuna ibilisi. Tunaelewana? Mnaelewa? Yaani huyu alivyoona, yaani yeye anawaza mengine kumbe sisi tumelijia lingine. Tunaelewana? Ndio. Nifuate mdogo wangu. Nimeelewa kitu nifuate.
Samani kidogo. Mimi naitwa Kasambala. Na nichukue fursa hii ya kuonana kwa sababu waenga walisema milima ikutani binadamu wanakutana. Na mimi nimeona kama bahati kuonana na wewe hapa. Kiukweli kabisa nimetokea kukupenda. Dada, sisi bwana, kama nilivyokuja sasa hivi nimekuja kwa mambo mengine kabisa, sina nia kutongoza. Mimi bwana nina shida, sisi tuna shida. Tuna mgeni wetu katoka Marekani. Yule mtu hajui Kiswahili kabisa. Na yule mtu ndugu yake ni wakina Jezi, na sisi pia ni ndugu yetu. Kwa hiyo sasa shida yetu kubwa ni kuzungumza naye Kiingereza. Tulikuwa tunaomba kwamba wewe uende kule akazungumze naye Kiingereza. Katoka Marekani. Afu unajua una matatizo eh? Nani amekwambia mimi najua kizungu? Nimesomeshwa na uko wenu nyie. Ha? Afu nilikwambia uache kunifuatilia fuatilia. Habari za kunifuatilia fuatilia mimi sitaki. Yaani wewe sio type yangu. Na hisi nilikwambia spile. Kwa hiyo marufuku. Na ikiwezekana unaweza ukatoka pia. Maana naona unanichanganya. Ngoje, semeni sana, niingilie kama mzazi. Nimesikiliza sana wanangu kwa umri wangu jinsi ulivyoenda sana. Nikaona nisibwabwaje niweze kuzungumza. Ni kweli kabisa huyu bwana ana matatizo sana. Umeelewana? Mimi ni kama mzazi ambaye nimebeba mnielewe miezi 9. Najua matatizo ya vijana. Mnielewe? Changamoto huyu mtu kweli yuko nyumbani. Wewe utusaidie kuongea lugha tu ili tujue nini anahitaji bwana. Umeelewana? Kwa sababu nimekaa kwenye haiba. Ametokea wapi? Sababu yule mtu bwana anaonekana kuna vitu anavyo. Sasa sisi tunataka kujua ni vitu gani, na ukizingatia sisi yule bwana yule tulikuwa tunamdai mapesa mengi. Sasa lugha inatuchanganya. Huenda anataka kutulipa hela. Na wewe kwenye dili utakuwemo kwa sababu yeye ana ndugu na Kenya PDD, Buster Rhymes, Eminem. Labda tusimfiche. Yeah. Yaani kwamba yule mtu bwana sisi tunamdai milioni 500. Ukitusaidia yule mtu bwana tukazungumza naye vizuri pale, akitugea zile hela wewe tunakugea milioni 100. Milioni 100 unajenga gorofa. Hem kwanza, hebu injinia mpige hesabu hapa. Tofali ngapi zinaenda juu? Kwa haraka haraka yeye ajenge swimming pool tu. Swimming pool. Huyo mzungu yuko wapi? Tunaye nyumbani mwa huyu. Yupo kwangu mimi. Nimemsikiliza tu. Sawa injinia, nimekuelewa. Naomba nikabadilishe nguo. Ila wewe sija kusikiliza. Alafu sikupendi unajua. Milioni 100 inapendeza zaidi. Nakuja. Marekani. Wezimwe wewe. Jamani, niwafahamishe. Unayemuona huyu hapa hana umarekani. Hana chochote. Kama alikuwa anawazuga kwamba anajua kizungu, hajui kizungu hata cha kuombea maji. Sijui alikitolea wapi. Jina lake anaitwa Zimwe. Alikuwa kazi zake ni mchukua taka. Alikuwa anakusanya taka kwa mahotelini, baa, kwenye nyumba za watu.
ndo mimi kielele changu kumuona, nikajua mstaarabu, nikawa naye kwenye mahusiano. Dada! Dada! Oyo, taka, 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 taka! Mwengia mwana mwenyewe! Hey! Taka, taka! Taka, taka, muda umefika, taka, taka zetu. Aye! Wakina! Siali yo kasu, mili na mimi. Nakona mwenye. Taka, taka, muda umefika, wataka, taka zetu. Zimwe. Zimwe, we, mpe wakuzoa. Atohoko. Uyona mambo ayo, eh? Mwana, ni wikari kasema ata, bila kupita hapo mtanuka leo. Zipo? Ya, yeah, zipo, kule nyuma. Ziko nyuma kama kaida yetu, eh? Ukitaka, taka, muda umefika wakuzoa taka. Waya, wewe, pinya kelele kwa taka zao. Oyo, piga kelele kwa taka zao. Wewe, talili. Alafu unaonekana leo mjara sana leo, eh? Taduda lijajaa vizuri hili. Kaida bwana. Bwana, eh. Haina shida hiyo. Taka. Yoyo! Dada! Dada! Ai! Ai! Wewe! Zimwe huyo. Alo, alo, alo mama. Moselo kasambongo. Bose, bose, kaya mawaza kara. Kose pisako. Iii! Mbona zidi kuwa mausi? Atoko. Sina kuambia unazidi kuwa mausi. Aha. Taka sasa. Taka e. Taka zipo. Mhm. Lakini na maongezi na wewe. Maongezi gani tena? Taka kama kuna nyumbani tena. Kuna nini? Kwa nini? Kila siku taka. Nataka kukuongea na wewe. Ndi. Samani kwanza kwa kupotezea muda. Bila na samani. Bila na samani. Nilikuwa na maswali kama mawili matatu. Maswali? Moja nilikuwa napenda kujua. Je, labda una mtoto hivi au watoto au ushawahi kuwa na mwanamke? Ah. Ah. Mimi sikufichi, mtoto wangu wa kwanza mimi ndo kwambia. Mwanangu, na ni mama ndo mwanangu wa kwanza. Mtoto wa pili ndo kwambia. Nilikuwa na mwanamke mpaka sasa hivi anakimbia na mtoto yule. Mimi nikasema sawa. Ina maana naandika mtoto sina. Mpenzi. Mpenzi mke, sina. Mchumba. Mimi unavoniona sina mchumba wala mpenzi. Iko unakwambia kweli? Sina mchumba wala mpenzi. Nahisi unaniangalia hapo unaniona. Ninakuona hapa. Mdada ambaye tayari nahitaji kuwa kwenye mahusiano, nahitaji kuwa na mwanaume, nahitaji kuwa na mume. Marehemu mama yangu na baba waliniachia mali, lakini wakati mwingine nakuwa najifungia tu ndani kwa sababu sina mfariji. Umekuja, umeenda, umekuja, umeenda. Kwanza ni mwanaume mcheshi, mwanaume mchangamfu na naamini akili pia unazo za kutosha. Kwa hiyo mimi na wewe tukikaa tukaishi kama mke na mume, tunaweza tukajenga familia yetu. Mimi? Sijui umeelewa. Nimekataa masuala ya wizi upumbavu wote. Lakini kwa ndani ya mazingira yote ninayokuambia, mshaona bwana eh? Yote ninayokuambia, mimi sina, mimi hapa ni baba kabisa wa kukaa nyumba kubwa kama hili na kujitawala na nini, lakini sasa ndio shida na tabu. Sisi tumezaliwa katika upande wa maskini.
lakini njiani nikitembea naonekana kama tajiri Bill Gates naonekana Rambo naona bwana naonekana kabisa nilinde cruiser mimi mimi kuna kipindi nikitembea najiona jenereta kabisa sikia nikwambie kiukweli ninakupenda yani nakupenda sana nahitaji kama utanikubalia uwe mume wangu uwe baba watoto uwe baba mjengo yani wewe nikusikilize kuoga kufanyaje kila kitu nitagaramikia mimi nafasi iko wazi ni wewe mwenye tu mimi kunimiliki na nini maana kimi mchafu mchafu kidogo unaona maana sio usafi usafi sababu kama hivi mtu saa 7 mchana kama hii Asa sindio, unajikuta kazi zile na nini kwanza sasa hivi nataka tuishi wote ndio naishi humu haina shida mimi na wewe kuvaa sijui uchafu mimi ni mwanamke nitakufulia nitakuogesha nitakupeleka saluni nitakusugua miguu nitakufanyia kila kitu nitakukata kucha ndio majukumu ya mwanamke kama mwanamke mimi usinione hivyo ni mchapa kazi vizuri kama tutakuwa tunaishi hapa tutakuwa tunatumia sebene kongo tunatumia sebene sebene au vumbi tutakuwa natafuta sina wasiwasi wewe mwenyewe utakuwa utanikimbia wewe uchapa kazi wangu wa kazi mimi Kabisa kwanza mimi nianze kwa kukupa pole kwa sababu kuna wanaume wengi sana wapumbavu ambao hajitambui kama huyu kuna watu tunatafuta mapenzi ya kweli tunatafuta mapenzi ya dhati kutoka kwa wapenzi wetu lakini hao wapenzi muda mwingine unaweza ukashika simu yako ukakuta message za ajabu lakini kuna watu wanapata wapenzi wa kweli lakini cha ajabu sasa hawazingatii hawajali thamani ya upendo kutoka kwa wenzao maana yake nini wewe usinitolee vidole nitakupiga dole la pua mimi wewe Mjinga nitakuchoka na kwa hiyo. Nani dada? Eti dada, mke wangu, eh? Wewe. Naomba unisamehe. Unaona bwana, mimi wewe, eh? Nakukubali sana. Naomba unichukue mimi hapa unipeleke nyumbani. Nahangaika sana. Naona mazingira kama hapa. Nani wewe baby? Unajua, yani wewe ni fundi. Kwa nini? Mimi nimezunguruka ninavyokuambia. Sehemu kibao, suna chunyuri deko, mpaka shuka ukokota ninavyokuambia. Yaani ufundi ufanya wewe. Ah wewe bala. Wewe nyumbani kabisa wapi? Mimi. Kwetu mitanga. Wewe. Vipi? Mbona sielewi unaona mapicha? Hata wala sio mapicha wala nini. Huyu yeye kwao Tanga. Anakaribia wiki nzima kanambiaje? Mimi natafuta kazi, nikaona ta. Wala sio tatizo hili. Kwani baby, huyu nani? Huyu nani? Baby, wapi kuko mimi? Huyo. Huyo mama mwenye nyumba. Nyumba ya hapa hii. Okay, sawa. Nashukuru nimeona mfanya kazi. Ngoja nikuonyeshe kwamba wakati mwingine mioga sichezewi. Wewe, hujui wanaume ni matapeli? Yaani, sibi nikuzeshwaje. Kwa hiyo wewe umetoka huko nilikotoka hadi unaingia nyumbani kwa watu bila hodi bila taarifa yani kwani kama wewe kama nani yani sijui kuuliza. Kwa hiyo Azimu umemwambia huyu hapa kwako. Eh hey, baby, namba wewe sikia ngombe kitu. Hapa najua kwa mpenzi wangu baby si ndio? Yaani okay sawa. Naomba nije afu nikuonyeshe kwamba hivi hapa ni kwa huyu au ni kwa nani. Tenaji baby. Mama watoto nisikilize basi. Nisikilize basi. Mwenye nyumba gani usimeniambia kama hapa unaishi peke yako ni kwako hapa. Mwenye nyumba mwenye baba nani? Amekupangisha mpangaji sielewi yani. Mimi nilikuwa nakutia maneno tu wewe ukubali. Lakini nufu kwa Yes mingi wewe unafugwa, si ndio? Ehe. Kama paka kweli? Kwa hiyo hapo sio kwako. Sio kwangu. Sasa baby sio mambo yako. Unaweza kuondoka. Vidango vya nani? Hivi hapo vya kwake yeye. Ana vitu vya nje vya kwake. Kwa nini? Kuma unafugwa. Malio yani. Vya kwake yeye baby. Baby. I miss you, baby. I love you, baby. I need you, baby. Yani mimi dada samani sana.
kwa uelewa wangu nikao najiuliza Marekani nikao na discuss kwenye ndevu nikaona hapana. Marekani of course ndevu zake hapana. Nikaja Marekani anasonga ugali. Na mwiko anauzungusha Marekani. Vyote nilimfundisha mimi. Kusonga ugali? Kila kitu. Una lolote kumbe. Ah kabla ya yote mimi nauliza. Huyo amekuzalia mtoto? Hapana sijazaa naye. We bwana, leba nikugeukiwe. Wewe una kizazi? Kizazi nilikuwa ganacho, lakini sasa hivi tena nimekitoa. Afadhali alhamdulillah katoa kizazi. Umekitupa wapi? Niye katu ndani mbona kwa ajili ya mambo hapa na pale. Kaka, samani, unaweza kukaa hapa? Tukapishana. Sawa dada yangu, sawa. Zima. Kiukweli umenifika hapa. Nilikuvumilia sana. Na nilichokuwa nahitaji kwako ni mapenzi tu ya dhati. Nilikuwa sihitaji chochote wala senti yako hata kumi. Lakini kwa sababu wewe sio mwanaume mwaminifu afu ni mwongo sana. Sio mimi tu umeniongopea hata umeongopea kwamba ni Marekani. Ina maana kwamba unifai. Kwa hiyo kuna wengi ambao walikuwa wananihitaji kipindi ninakuhangaikia pia wewe. Kwa sababu mimi ni mwanamke nahitaji kuhangaikiwa. Huyu aliyepo pembeni yangu ni mwanaume ambaye amehangaika na mimi muda mrefu sana. Lakini sikuweza kumpa nafasi kwa sababu nilikuwa na wewe. Kwa sababu siko na wewe sasa hivi. Basi ngoja nafasi wewe. Kazimia mpepei. Amezima. Mpulize kwanza. Mimi naona yako sawa. Kwa simu wangu mimi naona yako sawa. Basi bwana engineer naomba uandae kadi. Haina chango ya harusi. Haina taabu. Eti. Unahangaisha sana wewe. Unahangaisha bwana. Good morning. Kazimia tu. Nini ndio mkale zenu? Usifungue mlango na wewe. Malikani. Malikani. Malikani, amka mara moja. Amka mara moja. Wenzako wameenda kulala. Wameenda kulala. Yeah. Yeah.